usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Imani yangu mzima wa afya, karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Chat TV, tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Hasa kwa leo tuna magazeti yafuatayo. Kwanza kabisa tunaanza na gazeti yako pendwa kabisa la Habari Leo. Upande wa michezo unakutana na habari zifuatazo: rekodi za mbeba Dula Mbabe, hii ni habari kuhusiana na masumbwi. Infantino kuchungwa tuhuma za rushwa, habari kuhusiana na rais wa FIFA. Ihefu Mbeya, Mbeya City VPL mbao ya kwama. Ihefu ya Mbalali imepanda daraja, wakati Mbeya City pia wanabaki ligi kuu, wakati mbao wao wamekwama, wameshuka daraja. Simba na Mungo, kazi ipo. Hii ni kuelekea kwenye mechi ya Simba na Namungo leo hii. Yanga ya msajili Mwamnyeto, dirisha likifunguliwa. Hii ni habari kuhusiana na usajili. Ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Mzalendo upande wa michezo, unakutana habari kwa Coutinho atajwa Arsenal. Arsenal ana mpango wa kumsajili Coutinho. Auba atakiwa kubaki Arsenal. Mchezaji wa Arsenal Aubameyang basi anatakiwa kubaki pale Arsenal. 4-2 ushindi iliyopata Mbao FC kwenye mchezo wao wa mtoano dhidi ya Ihefu. Ni finali ya wanaume. Simba tambo, majeruhi ya Itesa na Mungo. Unaambia Simba wao wanajitamba wakati huu, na Mungo hapo katika wakati mgumu kutokana na majeruhi. Hasa ukija sehemu ya chini unaambiwa Ihefu ya panda, Mbeya City ya baki ligi kuu. Ihefu kutoka Malali imepanda daraja, wakati Mbeya City wao wanaendelea kutamba kwenye VPL, wakati huo Mbao wao wanashuka daraja. Ukija kwenye gazeti lako uzuri kabisa la Jamvi la Habari michezo, unakutana kwamba Simba na Mungo lazima afe. Hizi ni tambo kuelekea katika mechi ya Simba na Namungo leo hii. Ukweli wa Shishimbi kuigomea Yanga kusaini, huu hapa ni ukweli kamili kuhusiana na kile kinachoendelea kati ya Yanga na Shishimbi. Ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu ya nyuma, unakutana kwamba tetesi za mastaa majuu Real Madrid Juventus, macho yote kwa Paul Pogba. Ni kwamba klabu za Real Madrid na Juventus zinamtolea udenda mchezaji Paul Pogba. Wakati huo unakutana na habari kwamba euro milioni 235 mkwanja wa Inter Milani kumbeba Messi. Hii ni habari kuhusiana na nia ya Inter Milani kumchukua Messi. Ukisoma zaidi unakuta kwamba Lionel Messi amecheza mechi 761 katika vikosi vyote vya Barcelona tangu mwaka 2003, akitupia jumla ya mabao 644. Hii ni historia fupi kabisa ya mchezaji Messi. Ukija kwenye zako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele, unakutana habari kwamba striker fundi jamaa anatumia miguu yote na kichwa katika kufunga mabao. Hasa ukisoma saa kiundani kabisa unaambiwa mkongo wa Simba aitaka Yanga, afichua dili zima lilivyo, amtaja Ibenge alivyohusika. Hii ni habari kuhusiana na mkongo ambaye yeye anataka kuingia Yanga na sio Simba. Hasa ametoa historia yake kwamba jamani mfungaji mzuri kabisa, anatumia kichwa pia miguu kwenye kufunga. Niozima apewa miaka 2 Azam FC. Hii ni habari kuhusiana na tetesi za usajili. Boko amtia pressure Scania. Hii ni habari kutoka pale Msimbazi. Wakati sehemu ya chini kabisa unakutana LeBron Adi waanza na moto huko NBA. Sehemu ya pembeni kabisa hapo unakutana Simba na Mungo, finali ya kisasi, kila mmoja akiwa na nia ya kuchukua kombe hili la FA. Imeisha hiyo Mbao ya pisha Ihefu, ambapo Mbao imeshuka daraja kati Ihefu wenyewe wamepanda daraja. Ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Sport Extra unakutana habari kwa Sure Boy, Yanga leteni fedha nivunje mkataba. Sure Boy yupo tayari kuvunja mkataba ili Yanga wamchukue. Mashine nyingine Simba, hii hapa bosi ashikilia mkataba. Hii ni habari kuhusiana na tetesi za usajili pale Simba. Seka mpya apewa jezi Yanga. Hii ni habari kuhusiana na usajili pale Yanga, ambapo Steka mpya kapewa jezi mpya pale Yanga ili yaendelee kulisakata kabumbu. Finali shirikisho ni Simba na Namungo. Ukisoma zaidi unaambiwa Simba ushambuliaji na Namungo ulinzi. Simba wamejipanga katika swala zima la kushambulia, wakati Namungo wamejipanga kwenye swala zima la ulinzi. Panga la Simba Sport Club limewapitia hawa. Pale kuna Ajibu, kuna Shibub, kuna Tylon, pia kuna Kichuya. Ni baadhi ya wachezaji ambao wanahisiwa kuondoka pale Simba. Steven afunguka sababu za kuwaacha.
sababu za kuwacha hawa wachezaji. Unaambiwa Maxime Yanga mbona fresh tu? Huyu ni kocha ambaye amesema kwamba yeye fresh tu kujiunga Yanga endapo Yanga watamhitaji. Simba ya mgalagaza Yanga kinani kinoma noma. Hii ni habari ni kuhusiana na timu hizi za watani wa jadi ambao ni Simba na Yanga. Kwa leo tunaishia hapo, tunakuomba usahau kusubscribe na kulike. Asante na karibu tena.